ili mimi nijue nakusaidiaje. Sikiliza wewe binti. Unajaribia maisha yako. Unatembea na mimi mtu tena nyumba moja, huogopi wewe? Au unahisi mimi nakuogopa? Kuona sijakupiga, nimekuangalia tu. Kwa sababu nakusikitikia na kuonea huruma hujitambui wewe. Mume wangu mimi anakuchezea tu. Wala hawezi kukuoa. Unaniletea dharau na kutuma unanikatalia. Kumbe kwa sababu natembea na mume wangu. Ukajisi naona lingana na mimi. Wewe huwezi kulingana na mimi hata siku moja. Hata mimi alinioa kwa upendo wote. Anakuchezea tu anakudanganya. Hapo ulipo wewe huna baba wala huna mama. Bado ufanye kazi uendeshe maisha yako. Una kazi ya kuharibu maisha yako. Unafikiria atakuoa huyu wewe? Wala hawezi kukuoa. Nakuomba sana. Naomba unisamehe dadangu. Unajua nimekukosea sana. Naomba unisamehe. Alafu mimi sio dadako saizi. Saizi mimi ni mke mwenzio. Tunashia mwanaume funaita dada. Labda nikwambie kitu kimoja. Mimi nikuonea huruma nimekuangalia tu. Yaani nimekudharau. Kwanza nakusikitikia. Ndio maana sija kufanya chochote. Ila nyumba zingine utakuja kuumia. Utakuja kumwagiwa maji ya moto. Utakuja kuchomwa visu au kukatakata na uso wako na viwembe. Kwa vitu vya kijinga. Haya, wewe mume wangu amekupa nini? Cha maana hasa kitu gani? Kwa nini sasa nakupenda sana? Awe mzuri kushinda mimi, si ndio? Mimi nimeshakusamea. Kwa kwa nyumbani pia na mdogo wangu kama wewe. Ndio maana nimekusamea. Lakini labda nikwambie kitu kimoja. Wanaume ni kama watoto wadogo. Sawa eh? Akikuona umevaa majistili hivyo, anatamani ajue ndani kuna nini. Akishajua kichoko ndani yako, anakuacha anatafuta mwingine. Wanaume ni kama ndege, wana kazi kwa mama matawi. Usijione wa thamani sana kushinda mimi. Wala kwamba ni mzuri kushinda mimi, hapana. Mimi nitabaki kuwa mke wake tu. Sio naelewa vizuri. Wala hakupendi. Na wala hawezi kukupenda na kutamani. Ila tu kuwa makini na maisha yako. Mimi ninakuhurumia kwa sababu pia wewe ni yatima. Nakuhurumia sana. Yaani kwa tabia hii, kienda nyumba zingine, wewe wanakuua. Au kama usipokuwa nakutia ulemavu. Ukishakuwa mlemavu unakuwa nani wewe? Kama unajisi wewe ni mzuri sana, wala huna uzuri wote. Ni wa kawaida sana. Kwa sababu mwanamke mzuri mwenye akili anayejua ni nani. Anayejua thamani yake. Ungeniambia mimi ningekusaidia tu, kwamba shemeji anataka na nisumbua ningekusaidia. Lakini kwa watu waliofikia, huwezi tena kuwa mdogo wangu. Hapana dada, nimelazimisha, naomba nisamehe kweli, sirudi tena. Nimekusamehe. Lakini naomba uondoke. Yaani sitaweza kuvumilia zaidi. Yaani uvumilivu utanishinda. Utanishinda. Naomba uondoke mbele ya macho yangu. Naomba uondoke. Kabla sijakufanya kitu kibaya. Tumekaa muda mrefu wa watu hawatoki. Au umewafananisha? Kwa nini mimi mjinga? Kwa mimi nikutoe huko, nije nikulete hapa, afu hamna watu unaowajua. Usijali shoga yangu. Kweli sisi tumewaona. Kwa kuwa tu mvumilivu utawaona. Na akitoka tutawapigaje? Sio mumeo, sio huyo binti. Ah ah, ishi hapo hapo na hizo habari za kupigana. Huwezi jua. Si unajua tena mahouse girl. Kwa hiyo kuwa tu mstaarabu, mambo hayafanywi hivyo. Labda amelazimishwa, anaogopa atapoteza kibarua chake. Ni kweli kabisa shoga yangu unachokiongea. Yule binti mimi aliniomba samahani na akaniambia kwamba mume wangu anamlazimisha. Lakini hata kama anamlazimisha, kwa nini asingeniambia mpaka nakuja naye nyumba za wageni jamani? Ah. Kwani alikwambia kila mtu anaomba msamaha, kaomba msamaha kweli na? Na wewe? Alikwambia kila mfanyakazi anakuja kufanya kazi za ndani nani? Wengine wanafuata umeza watu. Sawa. Shoga yangu nisikilize mimi.
Hata usichukue hatua kwanza. Subiri ukiwaona utajua cha kufanya. Kiukweli mimi nachanganyikiwa. Sijui hata nitafanya nini nikiwaona. Mimi sielewi jamani, jamani. Na wewe mara sogea hapa. Sogea hapo. Mume wangu nimekukosea nini mimi sasa? Kwa nini unanifanyia hivi? Kwa nini unanizalilisha kiasi hichi? Na wewe binti, huo ndo msamaha uloniomba? Si ulisema nakulazimisha huyu? Mume wangu naongea na wewe. Kwa nini unanifanyia hivi? Nimekukosea nini? Sasa sikia. Kuanzia leo naomba ubinti aondoke. Nimevumilia nimeshindwa. Unasemaje? Naomba aondoke nyumbani kwangu sitaki kumuona. Wewe binti, naomba uondoke. Wewe unaenda? Huyu haendi kokote. Kwani hapa ni kwake? Hapa si nyumbani kwangu mimi? Yaani msichana wa kazi tu ndani. Au unasahau hilo? Nimekuambia atoki, haendi kokote. Huyu ni wa hapa hapa, wa hapa hapa. Sawa sawa. Naona umechanganyikiwa huko sawa. Unasahau kama mimi ni mke wako wa ndoa. Haina shida. Naomba uchague mambo haya mawili. Kati ya mimi au malaya wako nani aondoke huko ndani? Olanda. Mimi nikuambie kwa taarifa yako mimi sina mke. Kwa hiyo mimi ni nani? Wewe si Olanda, ndio maana nimekuita Olanda. Mimi sina mke. Yaani kwa kifupi labda nikuambie. Mimi mwenyewe nimekuvumilia we, nimechoka. Yaani kiukweli nimechoka. Hiyo nafasi uliyokuwa unaitafuta ya kuchagua kati ya mawili. Sasa ndo naichagua. Huyu haendi kokote. Wewe kachukue mizigo yako sasa hivi. Kwenu. Kwa hiyo binti, mama kuvunja ndoa yangu, si ndio? Mama kunichukulia mume wangu, si ndo maana yake? Basi sawa. Nawatakia kila la heri. Umekuwa MHAHO. MHAHO. Umekuwa MHAHO. Naha. Umekuwa MHAHO. MHAHO. Umekuwa MHAHO. Naha. Karibu. Sina haja na karibu yako. Ningekuwa nahitaji ningebisha hodi kule. Alafu, hivi wewe huyu mwanamke anakupa jeuri, si ndivyo? Mpaka nafikia hatua unaanza kumnyanyasa dada yangu. Wewe huyu mimi anipi jeuri. Mimi ndo nampa yeye jeuri mjini hapa. Eh? Sema kilichokuleta. Kilichonileta hapa. Nataka nijue kwa nini umemwacha dada yangu mpaka amekuja kwangu. Dada yako bwana mimi sijamwacha.
dadako kashindwa kuvumilia, eh? Kapanic kasepa mwenyewe. Sasa mimi nifanyaje? Punda fadhiraka mbwa mikoa na mikoa ya usiyokuwa na jamii kata wala vitongoji. Hata haya unakosa. Taarifa zako zote ninazo. Unamnyanyasa kwa sababu ya huyu mwanamke mpuuzi huyu. Yote yangu hayo. Yaani haya yote yangu umenipa maneno mazito yanauma mwanamjalala wewe mpala mia vijana usiyojihisi sura kama ngisi, usiyojiweza makalio kama pweza. Kuwa na hekima kwenye nyumba za watu. Sasa hivi naona jeuri inaanza kukupanda. Lakini ukumbuki siku ambapo mnafunga kiapo nyinyi mmekubaliana katika shida na raha. Hata inapokuja kutokea tofauti mkaachana kuna mgawanyo wa mali na mimi ndicho kilichonileta hapa. Nataka nijue mali zinapatikanaje. Nishagundua. Kwa hiyo ndugu yangu wewe kumbe hapa kilichokuleta ni mali. Na umezungumza vizuri kabisa bwana Sheme. Wewe umesema kabisa kuwa bwana sisi tulikula kiapo kwenye shida na raha. Sisi la tulishakamua huko kitambo. Kwa hiyo sasa hivi ndio kipindi cha shida. Mwambie avumilie shida. Kwa kifupi tu labda nikuambie. Hii nyumba hiyo kama wewe mwenyewe unavyojua, hii nyumba mimi niliachiwa urithi. Na hakuna hata ndugu yangu hata huyu alolamba kitu chochote. Kwa hiyo hapa wewe ndugu yako sijui dada yako amekuja hapa kila kitu kakikuta na ameviacha hivyo hivyo kama alivyovikuta. Sikiliza nikwambie kitu kimoja bwana. Sawa. Kuhusu mali zako kama alikukuta nazo hapa mimi hicho sikiangalia. Lakini wewe sasa hivi unatakiwa ukae, utathmini na uangalie ni kwa muda gani umemtumia. Na mpaka sasa hivi umefikia hatua kumpa ujauzito. Kumbuka kuna mtoto, lazima naye aje kuishi katika misingi ambayo kama uliyoipata ukapata hizi mirathi. Kwa hiyo unachohitaji mimi sikiliza bwana. Tusikorofishane, tusigombane. Wala tusitupiane maneno ambayo hayapo hapa. Ninachotaka kujua, mali nazipataje? Dada yangu naye anufaike, afarijike atakapopata mtoto wake kule baadaye. Sasa unapokaa unaanza kunieleza upuzi kwa sababu yeye mwanamke anakuwa anakuchanganya akili yako, tutafika mbali. Mgawanyo wa mali nishakwambia hakuna. Na kama kutumia sisi tumetumia naye mwenyewe kanitumia. Yaani hiyo ndio ukweli. Mgawanyo wa mali hakuna bwana ndugu yangu. Wewe cha kufanya, wewe sepa. Kwangua ngwalangwala zako. Ondoka. Sasa ngwangombe kitu kimoja. Mimi naondoka. Na ninyua kwa toza zangu hapa, lakini kaa ukijua huko nakoenda. Hizi mali wewe lazima, yani lazima mgawanyo utautoa. Lazima dada yangu naye anufaike. Haiwezekani tu mali jumba kama hili, yani vitu vyote vilivyokuwa hata kiti vitu kose. Mimi ninachohitaji ni mali. Naondoka. Na usije ukanifuata kuja kuniomba samahani. Nadhani umenielewa. Wewe mpuzi. Unakuwa ni jeuri. Usimuite mpuzi. Haya. Nenda. Nakuonya kwa mara ya mwisho, hii nyumba sio yako. Hizi mali ni za kwetu mimi na dada yangu. Ningekupela ama wewe. Mali. Wewe kama unataka mali, umesikia wewe? Kama unataka mali utaipata shambani. Kenge wa Pakistani wewe. Don't worry baby. I'll be there for you forever. Nitatiza he, kulala siwezi. Vipi wa Kilangaso? Acha unafiki wewe mzee. Kwa mmeona sasa hivi mtengeneze njama, mpwao ameamua kumfukuza dada yangu aendelee kunyanyasika baki aishi na mfanyakazi wa ndani, alafu naenda kuzungumza naye na ongea naye kustaarabu, ananiambia kwamba yeye ameachiwa mali za kurisi. Mimi nahitaji mali mimi. Eh? Kwa hiyo nyinyi mmekaa kwa ajili ya kutaka mali mlisi, si ndivyo? Ili dada yangu aendelee kuteseka mtaani. Ebu kuja taratibu kwanza. Acha kupapalika papalika kama moto wa kifuu. Unakuja unanijia juu, unaongea vitu vingi. Eh? Unaniambia mimi nataka ile nyumba nilisi. Kweli? Mimi nilisi ile nyumba, ina maana mimi nikaolewa na mpwa wangu. Kwa nini unanitusi? Alafu mwepo siniigizie. Wewe kila kitu unakijua. Nyinyi ndio mmepanga wewe pamoja na mpwao ili dada yangu aachike. Aendelee kuteseka kwa nini? Yaani wewe mzee hata huruma huo ni dada yangu yule jamani sasa hivi ni mjamzito. Hata ufurahii mpoa akaja kupata mtoto. Lakini mnaona ni bora aondoke yule mfanyakazi wa ndani ndo aendelee kutanua mle ndani. Hii haiko sawa. Hayo makubwa sana. Mimi ninachokijua kwamba huyo dada yako alishanifuata nikazungumza naye. Na alivyoniambia kuhusiana na mume wake nikachukua action.
nikamfuata mpwa wangu nikaongea naye kinaga ubaga kwanza A mpaka Z, lakini mpwa wangu alionyesha jeuri, nikaliacha kama lili kama lilivyo. Sasa wewe ukija unaanza kuniongelea mimi shirti, hatuwezi kujenga sana sana, tunabomoa mzee. Kweli mimi nakwambia. Ameacha dada yako, umeacha wewe. Sawa, na haya yanayoendelea umechukua maamuzi gani? Mimi baada ya kupata hizo taarifa nilichukua hatua kama mkubwa. Eh? Mpo kama mpo, mpo juu mimi ni mjomba. Mama, nikachukua tena kama baba, nikazungumza naye yule bwana. Mambo yakaenda kombo. Sasa wewe unapokuja tukiwa sisi wote tuwe letu hili moja. Nakuomba sana, nakuomba sana. Alafu kingine usichokielewa, eh? Mpaka dada yako amefukuzwa hapo ni habari mbaya sana. Yule mfanyakazi mpaka anatoka kijijini kwao huko kuja mjini, wale wanakuwa wanapangwa, wanapewa lamani nzima. Eh? Kuna uchawi pale. Kasharogwa mtu pale, ndio maana dadako kafukuzwa. Tukae tushirikiane mimi na wewe tuhakikishe dadako anarudi pale nyumbani. Sasa unaanza tena hatuwezi kufanikiwa. Na wazo nikwambie, ushirikishe. Wazo gani? Njoo. Unaonaje hiyo? Basi hapo sawa. Eh. Eh, tujaribu kufanya hivyo tuone. Niachie mimi. Sasa nikuachie wewe vipi wakati tuko wote pamoja? Nimekuambia hivi, niachie mimi.